Wanduku wapenzi, hamchambo, karibuni wote kwenye taarifa ya habari na imetolea Radio Television wangu kutoka Lualaba. Na kabla ya yote, tufungue taarifa ya habari yetu, tutaambia ya kwamba ujumbe ya wamemba wa asasi za kiraia ya jimbo ya Lualaba kadri ya concertation walipokelewa Jumanne hii tarehe 7 Juni mwaka 2022 na presidenti wa baraza la bunge jimboni, naye ni Louis Kamwenyi. Na kati ya kikao yao mambo nyingi ilisemezwa kuhusu kisiasa, kiuchumi na kipolitiki, na mengi iliweza kutolewa ndani ya ripoti kwenye presidenti wa kadra ya concertation Shadrack Mukad. Na hapo mfate. Nous avons tenu à rencontrer l'honorable président de l'Assemblée provinciale. Nous avons évoqué la situation générale, c'est-à-dire la situation socio-politique et économique de la province. Nous avons parlé d'abord à ce qui concerne les réajustements ou les réaménagements du gouvernement provincial qui a eu lieu en province. Nous avons estimé que cet acte qui a été fait par Madame vice-gouverneure, alors que c'était une décision aussi importante qui devait être prise par une personne ou une autorité investie de tous les pouvoirs, parce que nous savons tout ce temps, Madame vice-gouverneure a cessé de réclamer qu'elle avait des difficultés de gestion parce qu'elle était limitée dans la prise de décision, étant donné qu'elle était vice-gouverneure, mais nous avons vu qu'en tant que vice-gouverneure, elle a pris la décision de réaménager. Nous avons également évoqué le problème de délocalisation. Nous avons souhaité que la province prenne un édit qui impose que ceux qui délocalisent puissent se relocaliser. Construire des maisons, c'est important, au lieu de perdre des quartiers, des cités. Mais les gens, après, qui aiment l'argent, lorsqu'ils se retrouvent avec l'argent, ils redeviennent locataires. Nous avons traité la question de Lualaba Gare, Lualaba Mopanja, où on a soumis la population à pouvoir déguerpir dans 72 heures. Le président a dit que c'est illégal, je vais soutenir l'action de la société civile. Il faut laisser le temps aux gens, mais au préalable, il faut indemniser les gens. Tuendelee na taarifa ya habari, na hapo utaambia ya kwamba nia ya kutoa usaidizi wake kujeshi ya nchi ya kidemokrasia ya Kongo, Charles Muyaya na mkewe walielekea sehemu ya QG, sehemu inayopatikana jeshi ya Lualaba, na hapo walitoa kabisa usaidizi wao kujeshi ya Lualaba, na mengi ni ndani ya ripoti. Wakivaa nguo yenye rangi ya kijeshi, Charles Muyaya pamoja na mke wake wamekuwa kunako makao makuu ya jeshi hapa mjini Kolwezi, ziara iliyo ya kitia moyo. Katika ziara hii, wanaume na wanawake hawa kutumikia nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo chini ya bendera wamepewa msaada mkubwa na familia hii. Umukije tunakuwa kutoweya kuba ba askari yetu, ba FRDC yetu, ba Mulualaba kadon kidogo ina ndani mnaona ya bunga purke unajua ke bona bobe ko Mulualaba baltoka mafasi mbalimbali atoka ku Kinshasa kugoma ukasai bitu gani peko Mulualaba il doit aussi participer doit vivre par pas na boku jouir du fait que beko Mulualaba. Alors mi en tant que notable mina bawazi yako na antuka leo fodre mbalete kwa ataka mfuko wa bunga na boli bantu bakuri yako kuwakilisha jemadari mkuu wa kikosi cha 622 ya jeshi. Kanali aliyepokea ujumbe huu amejulisha furaha yake. Tunafurahi sana kwa kuona hii kitendo hii inafanyika hapa, anakuwa kutusoutenir gisi population yote kwa nasema ifo soutenir FARDC. Si unaona nani hii nguo wanavala FARDC partout la mu pays muzima piko wavala hii nguo kusema naona ni soutien ya population kwa FARDC, na hii vile vile anakuwa nayo kutusoutenir kutuletea hii chakula hii kisi wa majeshi watumie hii chakula hii patie nguvu ya kutumika. Ni kupitia picha ya pamoja ndipo ziara hiyo imetamatishwa. Tuendelee na taarifa ya habari. Jumanne hii tarehe 7 Juni mwaka 2022, sehemu ya wizara jimboni ambayo inahusika na mambo ya umeme, transporti na hidrokarboni, kulikuwa mkutano hile ya upishani ya madaraka. Na hapo Jules Kabwit, kama vile wizara wa muda,
amehachia uongozi wake kwa Pichu Ndai. Maelezo ndani ya ripoti. Ibada ya kuachiana madaraka imepitishwa katika furaha kubwa iliyo ya kindugu kunako wizara jimboni ya nishati, transporti pamoja na mafuta na njia ya mawasiliano. Jil Kabwit, waziri jimboni kwa muda, ameachia madaraka hayo Ndai Kayembe Pichu, waziri anaingia mbele ya katibu mkuu jimboni. Waziri Kale kwa muda amemutakia matunda mema kwa mula huu anayichukua Ndai Kayembe. Upande wake, mwenye mamlaka wa nishati, transporti na kadhalika, ametoa pongezi kwa viongozi wa jimbo la Lualaba kwa kuweza kumchagua. Ibada hii ya kuachana madaraka imeendeshwa mbele ya memba wa serikali mpya, mkiwemo waziri wa madini, mazingira na wengineo. Kwa ukumbusho, Jules Kabwita ameongoza wizara hiyo baada tu ya Patrick Thierry Andre Kakwata kupata kujiuzulu mwezi Aprili 2021. Na hapo semeze siasa, tuambia kwamba wanachama ya siasa UDPS ya jimbo ya Lualaba walisherekea Jumamosi hii tarehe 4 Juni mwaka 2022 uteuzi ya wa memba ya machama yao, na hapo ilikuwa ni Natalie Ngandu na Clema Mufunji. Maelezo kamili ndani ya ripoti. Ni watu kibao ndani ya hii chumba ya mkutano, na hawa ni wanachama ya siasa UDPS wa kutoka pembe ne yote ya jimbo la Lualaba. Wote wamekuja munia moja tu, ile ya kusherekea uteuzi wa Natalie Ngandu kama vile kamishina mkuu jimboni ambaye anahusika na mambo ya kijamii na kibinadamu, vile vile na Clema Mufunji kama vile waziri jimboni wa sasa anahusika na mambo ya mazingira. Ridhisho kabisa kwake Natalie Ngandu. Kati ya watu kibao, mkuu wa chama ya siasa UDPS Kolwezi akatolea heshima ku jeshi ya nchi ya kidemokrasia ya Kongo ambayo inayopatikana sehemu mashariki. Na kutokana na mauchaguzi ya mwaka 2023, Natalie Ngandu amehalika wanachama ya siasa wote kuchagua tena Antoine Felix Tshisekedi. Kutokana na hii mkutano, Natalie Ngandu ameaga amani na umoja kati ya chama ya siasa vile vile na nchi ya kidemokrasia ya Kongo. Famisheni tena kwamba chama ya siasa UDPS ya Lualaba imesabia viti viwili vya uongozi mu hii serikali ya sasa. Tuendelea na taarifa ya habari, na hapo tutaambia ya kwamba ni Bivens Kabamba, huyo msijana njo amekuwa bingwa wa michuani ya Vodacom Best of the Best jimboni Lualaba. Na huyu kijana mwanaume amechungiwa kabisa pale mjikuu ya hii nchi ya kidemokrasia ya Kongo, Kinshasa, na halamisi hii atachukua ndege na kuelekea ile sehemu. Maelezo kamili ndani ya ripoti. Bon, mimi nashika furaha sana parce que population ya Mulalaba ikunyache. Bakuya bote ku Kongo yangu, ils ont fait ma campagne à gauche à droite, je n'ai pas mishikuye mimoya, donc mina shika furasa na mwivi mwana ni vote Mulualaba. Mushikwaze mikono parce que hapa njo competition inanza, mie minenda Kinshasa, mwa mtabakia umu mnaoza masimu njo ya kwanza kunifote, donc mina lomba ba autorite bantu bote ba jampike mwi affaire, natande pas seulement le football pour soutenir au Leopard. Je suis là votre candidat du Lualaba, donc c'est une affaire ya Balualabe bote. Una shikia mzuri sana parce que unaona ça fait très longtemps hii competition iko naenda paka mbari. Tukua tuko na shutuka tu ku Kinshasa kule mtu mwa fulani anatokelea, no mimi ni kwa Lualaba. Mimi mnaangalia hivi amfamii. Mais cette fois-ci en tout cas tuliweka mkazo na tunaona mtoto wa Mulualaba anapostile bantu bana muvote, na hapa tu kunasema deja ye ule ekonenda ni mtu bantu bote bana familia. Je suis sûr et certain que population yote itakuwa kumkongo yake njuu ya kumvote njuu ya kumsaidia. Alors sur ce tu kunaomba tu ni kwa paka na simu Vodacom unavote. D'ailleurs kama unavote sana kuko tena makado ile Vodacom analetaka. Je sais que la ya une année où ule arivotaka sana au mkolozi aripataka motoka ya sasa Hyundai 0 km. Donc c'est comme ça que Vodacom fait. Wewe wakuvote sana utaone yamo banaweza kukupatia kado yako, sengine unawina motoka unawina ma bien ya kwa chana chana. C'est comme ça que ça se passe.
Na kabla kuegesha taarifa ya habari yetu tutaambia kwamba Philip naye ni mfalme wa nchi ya Ubelgiji alisha wasili nchini Kongo pale Kinshasa tangu Jumane hii tarehe 7 Juni mwaka 2022 naye amekuja mlengo moja tu ile ya kupatanisha nchi ya kidemokrasia ya Kongo na Ubelgiji mengi ndani ya ripoti. Mfalme Philippe pamoja na mke wake wamewasili mjini Kinshasa kupokelewa kunako airport kimataifa ya Njili na presidenti Félix Antoine Tshilombo Tshisekedi pamoja na mke wake. Ziara yake ya siku 7 yachukua hatua tatu. Kwanza mjini Kinshasa ambako atafanyia ziara nyumba kitaifa ya kuhifadhi sanaa. Ijumaa mfalme wa Ubelgiji atakuwa Lubumbashi ili kukutana na wanachuo wa UNILU. Na mwishowe Jumapili mfalme Philippe atajelekeza uko Bukavu mji mkuu wa Kivu ya Kusini akitembelea pia hospitali kuu ya kidaktari Denis Mukwege. Eleweni ya kwamba ziara hii imepata vizuizo mara kadhaa kutokana na uwepo wa ugonjwa wa COVID-19 na pia vita kupambanisha Ukraine na pia Urusi. Kumepita miaka 2 mfalme huyo wa Ubelgiji amejeleza ndani ya kibarua kuandikia Félix Antoine Tshilombo Tshisekedi ambamo ameonyesha huzuni yake kuona hadi sasa wakongomani wana vidonda rohoni mwao kutokana na ukoloni wa Ubelgiji. Hali ambayo ni mara ya kwanza kwake mfalme wa Ubelgiji. Ni kupitia hii ripoti njo tumehegesha taarifa ya habari yetu na mimi na Mihaga. Kwa konana siku za usoni. Kwaherini.